Edna Rema Molinyo. Kwema? Kwema kabisa. Mambo safi? Kabisa. Umenoga, nitakuwa sija kutendea haki. Bwana Malcolm Sumbe, hebu anzia kwanza kule chini kwa mwalimu mpaka juu hapo. Kwanza umetumia dakika ngapi? Maana najua wewe mtu bwana, mtu bingwa. Dakika ngapi leo ulijiandaa kidogo? Ulisamilia? Huu ndio utaratibu wangu mimi. Siku zote unajua unapozungumzia makocha ambao wako smart wanajua kuvaa. Mimi ndio captain wao. Unajua kucheza na wakati. Mimi najua. Wewe nialike tu kwenye nini? Kinialika kwenye shughuli yako, utaona nitakavyokuja. Alafu nakuwa kama surprise fulani nafanya. Yeah. Tuambie kwa niaba ya wachezaji hichi ambacho kimefanywa na uongozi wa Young Princess kufanya hafla ya kutoa tuzo, utoaji wa tuzo katika vipengele tofauti tofauti. Wewe kama kocha umelipokeaje tukio hili? Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu inaleta changamoto nzuri na challenge kwa wachezaji kuonekana namna gani ambavyo wanaweza kushindana na kupata mafanikio hususan katika timu na wao binafsi, kwa sababu kuna tuzo binafsi na mafanikio ya timu. Kwa hiyo wao kama wao inawapa morali wachezaji kuona ni namna gani wanaweza kufanya kitu kizuri ili mwisho wa msimu waweze kupata tuzo kama hizi. Kwa kwangu mimi nampongeza mtu ambaye ameleta hiyo idea. Nafikiri itakuwa chachu kwa watu wengine, kwa jamii ambayo inatizama. Kuna ndugu zetu ambao wako mtaani wanatamani kufika kwa ambapo tumefika. Kwa hiyo ukiona peleka vitu kama hivyo kwenye masikio na macho yao, nafikiri inaweza kuamsha watu wengine na kuweza kutimiza ndoto zao. Wewe ni kocha mwenye CV kubwa, mwenye mvuto kwa soka la wanawake, unawavutia watu wengi. Pia Mheshimiwa Joketi naye ameonekana kufurahishwa na hilo na akakupongeza pale, na amesema ameondoka kwa sababu alikuwa anatamani kwanza kukuona live, lakini pia amezungumzia CV yako akisema kwamba naye anaondoka ni kocha wa kutoka Ujerumani. Unajisikiaje kuona kiongozi mkubwa wa serikali akiwa anatambua mchango wako, lakini akiwa anakufuatilia na leo kukuona live? Mimi nafikiri matukio kama haya yanakuwa ni matukio ambayo yana faida pande zote mbili. Haiweza kwa watu ambao wanaalikwa au ambao wameandaa, kwa sababu leo kiongozi kama yule kusema kwamba amefurahi kuniona live, manake alikuwa pengine ananisikia kwenye mitandao ya kijamii lakini hajawahi kukutana na mimi, kama ambavyo watu wengine ambao walikuwa wanatamani wao kumuona live na yeye pia kumbe alikuwa na matamanio yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunatengeneza mahusiano mazuri na watu kwa sababu kuna leo na kesho. Kila mtu yuko kwa ajili ya kujifunza kwa mwenzie. Nafikiri wamekuja kwenye tuzo kama hizi, kuna kitu ambacho ameondoka nacho, na sisi kama ambao tumeandaa kuna kitu ambacho maoni labda kutoka kwa watu ambao wamekuja tunachukua ili kwa ajili ya kuboresha wakati mwingine tena.